Wewe kutoka mwanzo umeishi kuigiria Karagwa Murang'a na familia yake. Hakuna stories zingine unaongeaga ni Karagwa tu na bibi yake. Wewe haja yako ni uchukue Karagwa Murang'a bibi yake atoke. Hiyo ndio haja yako. Kwani umezota? Kwani una pesa? Wewe ujue ushakuwa mama mzee. Uchunge maneno ya mdomo yako. Ujue ushakuwa mama mzee, umezeeka na bado unataka kujiliganisha na majenzi. Wewe Truth Watchdog. This one is a professional thief ya online. This one. Anataka nadanganya watu ati wameachana na bibi. Mnakuja hapa mnapea bibi pesa, anaenda na mbaya maguo anaenda honeymoon. Huyu shokora huyu. I'm officially back to the tea. Juu wewe ulishikwa ukitombewa studio, uko umeshika keyboard na miguu. Ulisikia Karagwa Murang'a akikuja kwa Tigambo ushanenda kwa hizo ukitaka kupeana niulize pia wewe. Hata ushanenda utakurudia hapa juu pia unaongea maneno zao wenyewe hapa. Juu ulishikwa na bwana wenyewe studio uko umeshika keyboard na miguu. Ushaisikia Karagwa akikuja kuongea story hizo hapa wewe. Acha nikuulize na wewe unaongea wewe ndiye mwenye hiyo studio. Hizo story za studio nani hakujua sasa? Hapana, burudisheni hiyo shukura. Burudisheni leo kama ni kukanyagana tunyagana. Aki msimtoe, mod msimtoe. Boskani mrudishe. Truth Watch ndo wacha nikumtoa mrudishe hapa, nimrudishie hiyo. Truth Watch wacha arudi hapa ni. Wewe moderator jina ni gani? Ah, burudishe hapa na. Kupoa, moderator. Msimtoe. Ndio mbona mnamtoa? No Gedega ameenda kupika FYI, Gedega yuko hapa. Rudisheni shokora. Mnaleta rudisha shokora. Ah, rudisha shokora. Anirudisha hiyo swali. Levi, tafadhali weka shokora kwa nani kwa big screen lakini msimtoe. Levi najua uko hapa. Ngoja nikwambie kitu AC. Unaona sasa huyu jamaa anakuchokora chokora tu. Unaona sasa anakuchokora chokora. Pia wewe sasa tomboa zile zile. Atakuwa bwana Dula, acha wao. Sasa wewe tomboa zile zile. Naye amekuja kuanika huyo producer. Sini amekuja kuanika. Hakuna bali tumemguza hapa. Baya, AC twende nalo wewe na shokora sasa tuongee. Niulize hiyo swali shokora unakuja kuniuliza shokora na shokora. Niulize hiyo swali unakuja kuuliza tena hapa. Mwesi umesikia vile nimekuuliza. Nimekuuliza vizuri aje. Wewe Karagwa Murang'a waongeage stories za ako nakuuliza juu wewe ulitombwa pale vizuri sana uko umeshika keyboard na miguu ushaisikia tena akikutanja ati ulitombwa sijui nini wewe juu unataka kuwalea na mabibi za watu sokura na jana ulichukua bibi ya wenyewe na alifanya harusi juzi hapa ukachukua msichana wa wenyewe ukaenda naye ama unafikiria nani nilichukua uamini hauna adabu na dole kinyato nikaitu kana kidio hiki juzi ndio ndani nako koro na goko soka go tido kako unaoka kule hata tosia modo tari honeke kama hizo tunaongea zinakuasha juu pia wewe ni nani kama huyo itikia ulichukua bwana wenyewe ukashika keyboard na miguu at least ukiongea stories za mtu mwingine ujue hadi stories zako zinajulikana AC soko rasi katai ushaisikia nikimukana nishaimukana nikasema hapo bwana ya mtu si alikuwa bwana ya mtu. My question is this. Wewe ushaisikia Karagwa Murang'a akikuja kuongea story kama hizo hapa na pia yeye anazijua. Ushaisikia ama wewe tu ni mdomo kushinda ukiongea mambo zake? Juu hakuzijuanga na hata kama alizijua. Wewe ulikuwa hapo alikuwa anakujuanga. Nani amekwambia hakujuanga? Si labda wewe ndio ulimpelekea mshana juu pia unataka kama maisha yako. Ukitaka kutrend na mambo zako, acha kutrend na mambo za Mukolino. Huyo Mukolino umeishi kumdhogodha. Kwani unamtakanga? Dugera akakomotetera to ni muisitawe. Ndothi nako. Mimi si mtetei. Kwani unamtakanga na usemage ama unataka bibi yake atoke uende kwake? Eh, hata akitoka tutaenda huko si hata unachukua kama bibi za watu umepelekwa wapi? Wewe uliingilia vita ya Ruth juzi, uliko naingilia Ruth ni bibi yako. Si pia wewe ukome. Unajua mimi niliongea ukweli. Bora mimi niliongea ukweli hata sasa mimi naongea ukweli. Wewe kutoka mwanzo umeishi kuigiria Karagwa Murang'a na familia yake. Hakuna stories zingine unaongeaga ni Karagwa tu na bibi yake. Wewe haja yako ni uchukue Karagwa Murang'a bibi yake atoke. Hiyo ndio haja yako. Kwani umezota? Kwani una pesa? Kwani TikTok yako haikulipi? Nakuuliza sokora. Wewe umekuja kumtetea wewe ndio yake mume. Zinanitosha. Mimi nimekuja kuongea na bwana zao wenyewe na mdomo mingi ujue wewe ushazeeka ushakuwa mama so ukue mtu mpole utulie. Mimi ni mama yako. Wewe tu ni mwizi wa pesa unashiranga hapa live ukibia watu ukiwadanganya. Sijui niko na recording yako mtu ameniambia ulikuwa unamuitisha pesa nini? Atumi atumpeleke studio na wewe unakuwa mwizi. Sokora unakuwa mwizi hodari, hakuna mtu akujui na unakuja hapa kutetea weziwe zako hata una adabu. Wewe unasikia nilikuwa choko. Unasikia venye unaniita jina mzuri chokora. Hakuna chokora mzuri kweli kwa dunia. Hata sisi tulikuwa chokora kivyetu.
Wewe unajua ushakuwa mama mzee. Uchunge maneno ya mdomo yako. Jue ushakuwa mama mzee, umezeeka na bado unataka kujiriganisha na majenzi. Wewe sio jenzi. Wewe ni mama. Sasa, na uchunge maneno ya mdomo yako. Wewe unafaa kukubariki watoto wako, sio kushinda ukiongea ongea hapa TikTok. Mimi ni mama yako Shukura. Si unaona mimi ni mama yako? Wewe hata sio mama yangu, wewe ni nyanya yangu. Wewe sawa, mimi si mwizi kama wewe, wewe unashindanga ukikimbia watu. Mara juzi umetupotea ati mtoto ni mgonjwa, unataka kukupea pesa na hiyo. Wewe endelea kuzeeka. Wewe endelea kuzeeka. Utazeeka, utazeeka na Karagwa Muraya akuja kujengea nyumba hapo. Atakuja hivi na kujengea nyumba huko umezeeka. Kwani yeye ni baba yangu? Wewe amekujengea ngapi? Kwenda huko. Wewe amekujengea ngapi? Una hata adabu kidanganya na wewe amekujengea nini? Na unaishiki kuarabaraba. Sasa hivi unaongea hivyo ndio at least kukionekana kitu ndio uchangiwe zile unadanganya mtoto ni mgonjwa. Ushanipata live nikichangisha pesa mimi. Ushaiona hadi nikiambia watu wanipe gift mimi. Ushawahi niona hadi nikiambia watu wanitapata pia screen. Ushaiona. Eh, mara mingi sana mpaka unaibia watu. Kwanza kwenye unaenda. Sasa wizi yangu wewe nakuuliza aje, wizi yangu inakufaidi na nini? Siwachane na wizi yangu. Wewe unataka ukinibox wa mama wenye unapata kwa grupu za watu wa kutumia duki wadanganya wangu. Wanaweza kuwa wajiga sana wakiporo na chokora. Kijali kwenda huko kwa grupu yako umezeeka na upate adabu. Wewe ni mama mzee sana, ukikuja kazi yako ni kulialia hapa TikTok upewe gift sijui nini. Fanya kazi mama. Acha na stories za watu. Kwanza wewe narudi kwa chai kutoka leo ongezeka officially. I'm back to this tea. Waenda wakakaa na hizo mawakovu zao na huko. Sasa chokora nitawakunywa chai msikie. Wacha hivyo unakuja kujifanya hapa. Tiko goroka kwa yali dia hao wetu wagana ndiko ginya. Oh hadi tete mtumio sio. Kwa pethi unayoka menyele mtumio sio wako. Ndoke mbona ndio mimi sio mama America. Simtafutie bwana. Simtafutie bwana. Nimtafutia kwani wakati alikuwa na usilikuwa unasema wanatembea na Triza. Atiriza anaenda kumuuza wapi? Usilikuwa unasema anaenda kuuziwa Joel Mosebe. Ongea sasa. Wewe unasema stories zako wewe ukituambia ulikuwa unatuambia tufanye nini? Si unasema bibi yako anachukua na Triza anaenda kumuuzia nini? Wewe ulisikia wapi hizo? Wewe ulisikia wapi? Uko na evidence ya hiyo hiyo story unasema. Uko na recording yako. Wewe si post sahi. Weka, si post sahi. Wewe post kama uko na evidence. Sasa ukitaka turudi kwa chai sokora, turudi official, uache kujificha huko kirabaraba watu. Unajua mimi sijakushika mahali ama nikakwambia usijui kwa chai. Mimi hadi kujulikana kwangu nilijulikana na chai. Hata mimi nilijulikana. Na kwanza officially back to the tea, Yethaiga. Yethaiga officially back to the tea, wenye wanaongea na huko. Sasa unaambia Yethaiga fanya nini? Wewe urudi kwa chai yako, usiachane na Yethaiga. Si account ni yako, usiende urudi kwa chai yako ufanye machai yako. Wewe tuko sasa hivi kwa chai ya Yethaiga. Wewe ongea stories zako, achana na Yethaiga. Mimi naongelelea Githaiga juu niko kwa Githaiga. Twende na hapo. Githaiga mimi na swali. Ehe, tu watchdog. Watu wa swali kwa watu wa watchdog. Esi amesema huyu shokora ama ni nini? Ni wezi. Ni shokora. Ni mwizi kabisa huyu. Truth watchdog, this one yes. Is a professional thief ya online. This one anataka nataganya watu ati wameachana na bibi. Mnakuja hapa mnapea bibi pesa, anaenda nambaia maguo, wanaenda honeymoon. Huyu shokora huyu. I'm officially back to the tea. Hey, kanyaga huyu truth watchdog, naona huyu jamaa juu ya mtoto wake Anika shokora. Anika twende naro, Anika nini anataka kusema? Mtoto wake ni mgonjwa na mtoto wake si mgonjwa, anataka apewe pesa juu alikuwa anasema anataka kuuza hiyo gari yake, sijui ati yako na shida. Huyu chokora huyu. Alafu naona hapa anakuja kuzeka. Sasa wewe atafadhali mimi mwizi wa pesa, eh? Pesa itanisaidia. Wewe mwizi wa bwana za wenyewe kila siku ni umalaya, bwana za wenyewe kila siku. Nani aibi bwana ya wenyewe? Isipokuwa mmoja unaongea kitu kwa gari yako. Ati kwa gari hata una adabu yako. Gari yako itaanguka siku moja. Kila mtu kwa gari. Kwangu yangu tunabebananga si mpaka akina dada sana. Hata afadhali rudi kwa keyboard. Hata afadhali rudi kwenye mkono shika keyboard na miguu bana. Sirudi huko. Huko ndiko mnanikojaga, nirudi ndio mkamwanike kabisa. Sirudi. Koma na upate adabu. Tauna adabu, sokora ya Nairobi. Kazi yako tu ni kuibia watu hapa online. Ulikataa kazi yako ni kushindanga ukizura. Si hata hili basi mimi nakujaga kuomba gift. Unaopanga nini? Na unashindanga hapa ukilialia, una hata nyumba, una maisha, unakujaga. Wewe una hata nyumba. Unakaa kwa gari kama nini? Passenger seat. Amora ndaso kasa ine na full force tiko gomora jirau. Ujashikwa urudi kwa chai, rudi. Wewe mwizi, kwanza tukome, kwanza wewe ni mwizi wa kuiba pesa za watu wa majuu. Watu wameria mpaka ukaraniwa na ule demu anakuaga gafu. Uliiba pesa ukidanganya tunaenda kukesha mama mkuu.
Ati unaenda kuwekesha mama mguu na hakuna mguu unaenda kumwambia mama. Wewe unajua mimi ni mwizi. Wewe kama unajua wewe ni mwizi. Wewe kama unajua mimi ni mwizi unanitumia pesa ya nini? Kama unajua wewe mimi ni mwizi unanitumia pesa ya nini? Ni watu hawako wanakujua, watu hawako wanakujua sokoni. Watu walikuwa wanaona ati wewe ni mtu mzuri kumbe ni kamwizi kachokora. Kakara master, the kakara master himself. Wewe si ni kakara master. Tafadhali mwizi wa pesa. Hata tafadhali mwizi wa pesa kuliko mwizi wa bwana za wenyewe. Sasa wewe unataka Karago bibi ya Karago atoke ndio uingie kwake. Utarambwa matiti. Si sirudi huko. Naenda kufanya dini na wewe pita kwa hata wewe. Pita acha kuogeresha, pita ako incommunicado, unaongea na sokura. Nani ameongea na sokura? Ni sokura mnaongea na yeye. Oh, ni kwa nafikiria ni pita. Unaniona hapo, nigele wewe na sokura, uanze ni yenyu. Mm, na ujue AC unanyota. Sana na sokura kitu gani? Sasa wewe unaenda unanyota. Eh? AC unanyota kali kama una uwezo hata kuiba mabwana, ujue unanyota kali. Kanyagi. Mimi nilienda kumtafuta mimi. Mimi nilienda kutafuta huyo bwana. Hakuna mwanamke anayedanga kutafuta wanaume. Mwanaume ndiye anatafutanga wanawake. Zaidi na huyo mwanamke. Eh? Hakuna wewe si wewe ulienda kutafuta mwanaume hata kama ni wawe yewe. Mwanaume wawe yewe ndiye kuja kukutafuta. Na sasa ulitumtafuta. Nini namuuma? Yeye mimi ni mwanamke naweza tafutwa ni kweli na ninaweza. Pendwa na ninaweza chukua hata mabwana za watu. Huyu shokora anagoja bibi ya wenyewe juzi anafanya harusi huyu shokora huyu. Hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kuharibu mama ya Mokorino huyu. Huyu shokora huyu. Na anakuja hapa kujifanya hapa sifa tena anakuja kutetea mtu. Huyu shokora. Arabu anagoja kaka bibi kanyeka kafanya harusi juzi hata kajapata mimba amekachukua shida kazi yake ni kukaperekanga kwa gari kila saa. Kama unataka turudi kwa chai turudi huko. Koma wewe. Nasikia ata... kako na mimba. Eh? Sio huyo. Chokora kwa na wanawake 200. Arabu anakuja kutetea wezi wenzake. Akisikia tu TikTok mtu jua najua yeye ataenda pale ya post. Ndio ashinde kiraba watu matako ndio asaidike. Dia sasa aulize eh? Mtoto alikuwa mgonjwa wapi? Tupeleke mtoto hosi. Pata adabu. Sawa na, umeshinda basi. Mtoto mgonjwa anataka sawa, anataka yeye mwenyewe. Umeshinda. Ni sawa, ulikuwa unaleta story hapa, unaleta story na wewe ndio unapeana story za nani? Aya, so kurani wale kia mna AC. Kana bado tuwapatie time. Unajua uwanja ni yenu leo. Nidale kania nake. Bora niatika na story ya Karago amo naya. Kara okay unaongelea Karago kwa nini si ujiongelee wewe? Nani? Unasema anashinda kimetetea Karago, si ajiongelee yeye kama sokora anaongelea Karago kwa nini? Hapo sasa. Si kanyagia hapo. Wali. Na umesema kwamba eti anaiba pesa. Kwa hiyo hata hii suti amevaa hapa ni pesa zetu anatuibia.